We forget the pillars of Christianity. Tunaanza na revelation, tunaanza na sijui maombi ya njia saba, sijui this and that and that. But we forget the simplest meaning of Christianity. And then that's what we lose people. Ndio tunafika mahali confuse people, watu wanakuwa like, what is this? Mbona unakuta watu wanaingia kwenye maombi ya ajabu, wanafanya vitu vya ajabu kwa sababu ya confused na nani? Na watoto wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Unyenyekevu, upole. Upole. Upole haina maana kwamba wewe ni mjinga au ni kwamba wewe ujinga ni stupidity. It doesn't mean you're stupid. It doesn't mean you're a fool. Upole. Nikisema upole nafikiri unanielewa. Kuna tofauti kati ya humility na upole. Gentleness. Especially sisi wa kina mama. Neno la Mungu kwenye kitabu cha Tito limesema kwamba hata kama mume wako haamini Biblia, he should know God because of the gentle spirit in you. Yaani mimi tumepewa responsibility kubwa sana kama wanawake. Lakini Mungu anatuwezesha. Yaani huyu baba kama haamini kitabu, haamini neno moja. Sasa mimi ndio nichukue picha ya kitabu kulingana na matendo yangu na maneno yangu na vitu ninavyofanya. Afike mahali aseme kwamba oh, kweli kuna Mungu. Because is it easy? No, it is not. It's only by the grace of God. But we still cannot say because it's not easy, then we just live like that. Then we just do whatever we want to do because it's not easy. It's not easy, but tunamsaada. Tunakosea, tunadondoka, tunainuka. Like I said on Friday, kila mtu anafanya makosa. Tukiokoka, it doesn't mean kwamba we cease to make mistakes. Some of us are coming from very, very dark places. There's a lot of layers ambazo Mungu amefanya kazi kuziondoa mpaka kufika hapa tulipofika, to be specific myself. Na kuna vitu vingi ambazo bado Mungu ananiita mimi kuviondoa. So ninapokosea, I shouldn't stay there. I should get up. Nikaenda kwa Mungu. Jumaa nilitoa mfano mwanamke yule alikuwa na kibweta cha mafuta, akaenda kwa Yesu na ukahaba wake. He went just like the way she was. Watu walikuwa wakifika hata wakaanza kucheka, wakaanza kusema oh, karaba amemjengea karibu na nini, but she went to Jesus and exposed herself. Akasema jamani, mtu wangu hapa mimi nikahaba kweli, na haya matendo nilikuwa nimetumia kwenye kahaba wangu. Bwana Yesu akamwambia, your faith have delivered you, umefunguka. Ndio kitu ambacho inasema hatuwezi ku give in kwa sababu kwamba Bwana haiwezekani, so easy. It's not by might nor by power, but by the Spirit of God. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa naongelea upole, uvumilivu. Tunajua uvumilivu. Uvumilivu, be patient. Vumilia. Vumilia mwezi. Vumilia mke wako. Vumilia mke wako. Mvumilie mke wako, mvumilie mume wako. Mvumilie ndugu yako. Mvumilie kuweka. Sometimes uko na kuweka ambaye ni msumbufu, ni mwiba kwenye maisha yako. But could it be kwamba you be put there by God for the time like this so that she can know God or he can know God for you? Na wewe unaweza kutumwa Bwana ni mtu. Mimi tu kwa mbegwa. Mimi siwezi kukaa. How come you don't have? How come you don't know? Ask God. If it's a season for you to live, then. If it's a season for you to move, then. But if it's not, you will be patient. Let us be patient with one another. Mstari unaofuata anasema kwamba mkichukuliana na kusameheana. Kuchukuliana na kusameheana. We have no right to not forgive. Hakuna kibali. It's so bad that it is hard, but by the grace of God, we can. If we choose to, we can. It doesn't matter what was done to us. Bwana Yesu alipigwa, akatendewa mate, akapigwa kila kitu. We know the story. But
10. They don't know what they are doing. Father, forgive them. That's what we are supposed to do. We are the followers of Christ. Kwa nini tunampata Kristo, I'm sorry, tunampata Kristo kwenye mambo mengine, lakini some things you are like, no, this one is impossible. But mengine tunajita wa Kristo. If we are Christians, we have to do everything. We have to do everything. Tuchukuliane, tuchukuliane, tusameheane, mtu akiwa anasema mlaumu mwenzake, kama Bwana alivyosamehe mimi, hivyo hivyo nanyi sameheni. Zaidi ya hayo yote, jifikeni upendo ndio kifungo cha ukamilifu. Upendo ndio kifungo cha ukamilifu. Watumishi wa Mungu asaidie before. Upendo, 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 upendo. You really have to be intentional to love. You love unconditionally. Nisiseme kwamba ni kama vile nikisema kwamba I cannot submit under my husband kwa sababu yeye aliambiwa kwamba yeye wake upendeni wa Mungu, yeye waume wapendeni wa kizee. Kama mume, kama Kristo anapenda kanisa. So if he doesn't love me that way, then I'm not submitting. Hakuna amri ya Mungu ambayo ni mwisho. I still have to submit. Hata kama anapenda, kama anipa maua, kama anambia I love you, hata kama yani anaamka tu anaondoka na mtu mmoja wala nini, which is that is a wonderful husband, I thank God for my husband. But that doesn't mean you have to stop on such a way. The same way of forgiveness goes to my own, yes, I did not have someone. Maybe you would ask me. Unacheka lakini you are holding something in your heart against him, against her. Usemi, unacheka, unacheka, una lile zima yetu wa Kimarekani, you are there, haya, kaweka chakula, mtakula. Lakini, you are holding something inside your heart against your husband, against your wife, against your brother, against your sister. Mungu anasema, upendo kifungo cha ukamilifu. That sums up everything, like I said before. Upendo. Na tukipendana, ili vingine vyote vitakufa. Kama kuku wanasafiasi, nikikupenda, siwezi kukuinua mtoto wako, siwezi kukuibia mume wako. Nikikupenda, siwezi kusema vibaya. Nikikupenda, siwezi kukuibia anything. Nikikupenda, nikisikia unauma, nitakuja kukuona. Nikisikia una shida, nasema jamani, tunasaidia yale. Yes, that's what I tell you. What do we do? Regardless of all the odds, regardless of what happened in the midst of life, regardless to my katana, kiasi gani, to my mungana, mungana, to my mungu, kiasi gani, God is still watching us, and he still wants us to love. When I just say so. Na amani ya Kristo, ya mungu ni mwenye. Ndivyo mlivyoitiwa katika mwili mmoja. Tena iweni watu wa shukrani, iweni watu wa shukrani, iweni watu wa shukrani. Kuwa mtu wa shukrani, sio Mungu peke yake, hata ndugu yako akikutendea kitu kidogo, mshukuru. Say thank you and sincere thank you again. Everything we do should come from the heart. It should be here. It should come from here. Ninapokuja nasema mchungaji asante, basi kama Mungu akifungua kudai akuje asante. Sio nasema asante kama tunakuwa nini muomba kwa thank you. Hiyo sio asante. Wanadamu wataona asante. Lakini yule anayepima haoni asante. Tujifunze kuwa watu wa shukrani. Hata kitu kidogo utakutetea. Hata mtu akikutendea kitu kukusalimia. Be thankful. Halafu anasema neno la Kristo likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana mazuri na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Na kila mfanyayo kwa neno kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mkimshukuru Mungu Baba katika yeye. Yaani napata picha hii. Yaani unajua neno la Mungu Bwana, message ya Mungu vile ile itakuja na maneno tofauti, yaani it's the same thing, that is the better message that will convey to us. Upendo, kuvumiliana na wokovu wako uwe katika roho na kweli. Mungu anatafuta wale wanaomwabudu kwa sababu yeye ni roho, na wanaomwabudu yeye katika roho na kweli, na kila wanachokifanya wanafanya katika roho na kweli. Kisiwa tu cha nje
fine. But you can't have this. So you're like, you have to be. When I do a signature, I'm going to go get a man, change it.
haja zako nazijulikane mbele za Mungu katika kuomba, kusali na kuomba. Mwambie Mungu haja zako, mtwike Mungu fadhaa zako, kwa sababu anakupenda na anakujali. Ukishajiombea, kama ukafunga, ukaomba, ukamaliza, then mwachie Mungu. Hakuna haja ya kuendelea kuwaza kama nimesha ile mke mshu kuniko kwa Yesu mama kwamba namshukuru Mungu kwa kuwa anifundisha na hiyo kitu kwamba okay I'm very disappointed about it God is in your hands. Naendelea kumshukuru Mungu, naendelea kumshukuru Mungu. Haja yake haja zangu zitatokana kwa Mungu, then amani ya Bwana katika kila leo kusanya na kuomba pamoja na kushukuru haja zenu zitakali na Mungu na amani ya Mungu zote itawahifadhi mioyo yetu. Amani ya Kristo itatuhifadhi mioyo yetu, tukipumzika ndani yake, tukitulia ndani yake, tukapeleka vilio vyetu, tukapeleka shida zetu kwake. Lakini anasema kusali na kuomba. So unaposali na kuomba, you have to know the word of God, kwamba neno la Mungu linasema nini about your situation. What did the word of God say about your situation? You don't just pray blindly. Na neno na maana kwamba tukiomba bila neno la Mungu hatuwezi. Siyasema hivyo. Lakini maombi ambayo yana mashiko ni maombi ambayo yanasindikizwa na neno la Mungu. Unaweza kuuliza kwamba oh, kwa maana kila siku tunapokuja duniani kuna mstari wa neno la Mungu na ukaba hiyo. Everything is in here. Vitu vya kwenye ndoa, vitu vya kwenye finances, vitu vya kazini, vitu vya mahusiano aina mbalimbali, vitu vya everything is in here. Find the word of God, the scripture that stands with what you are believing God for. Ukilijua hilo, omba hilo. Usisahau kutembea na Biblia yote kimani. Find it, kama unaweza kugoogle, Google. Scripture about this, scriptures about this, scriptures about finances, utazipata siku huko nyingi. Halafu soma neno la Mungu. You have to read the word of God. No man is going to have this thing. No man is going to stop watching Netflix the whole day. Tangu asubuhi. Halafu kuingia kwa mtu mbele ya mbili, hatuna tena mambo ya kusema nini kuhusu what we are praying for. Halafu asubuhi, halafu asubuhi, halafu asubuhi. Na nasema kwamba you are praying wrong, kwa maana watu wanapokea hapana, lakini neno la Mungu ndio linalotufundisha kwamba tujue neno la Mungu linasema nini. And then we pray. We have to seek God. Kumtafuta Mungu ni muhimu, have to stay, to stay in His presence, kusoma neno la Mungu kama nilisema pale mwanzo, kuomba, kufunga. Uwezi kuwa unakula kila siku wewe ni Kristo. You eat every single day. Jana tulisema 24/7. Hauna hata siku unasema leo nafunga na mtafuta Mungu au unamwomba Mungu. So that alafu nitaruka hapa niende nimalizie hapa. Mstari wa 8, hatimaye ndugu zangu, yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya rasta, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, na yoyote ya kumpendeza Mungu, yoyote ya sifa njema, ukiwepo wema wowote, ikiwapo sifa nzuri yoyote, yatakaribia haya. Ndio ile ilikuwa nasema kuwa careful. Don't allow anything to overwhelm your mind. Oh, wow. Yaani, lakini tunasema, huko wako sijui. Yeye ndio akipiga, akashuti. Au oh, jamani. Naona tumtakata. Nikienda hospitali, hata haujaambiwa una shida gani. Hata haujaambiwa labda tumejifunga mahali mguu kauma. Lakini you dwell there, unaanza kuwaza, unaanza kuwaza. Au unaanza kuwaza vitu ambavyo ndio maneno ya Mungu yanatuambia kwamba yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya sadaka, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ikiwemo wema wowote, ikiwemo kila ikiwemo sifa nzuri yoyote, hayo sasa tunaweza kuwaza. Yale mengine ya shida tukishaomba tunawaachia Mungu, then we leave them kwenye miguu ya Mungu. Tunaendelea kuwaza neno la Mungu linasema nini, tunaendelea kuwaza mema, tunaendelea kuwaziana mema. Hata kama ndugu yako anakukuti, mwazie mema. Ndugu yako anakukuti, don't entertain that negative thoughts. Usientertain hiyo. Neno la Mungu linasema don't think about that. Kuna sifa yoyote, kuna wema wowote, kuna kitu chochote kinachotoka kwenye mawazo zaidi tu hapo mashetani anakupeleka mpaka to the extreme level, kwa sababu you didn't expect, kwa sababu everything you get to the thought. So ukidwell kwenye negative thoughts, you'll end up doing stuff ambazo tunaweza kusema kwamba oh, how did I get there. So to rise like you may want.
Mungu ambariki sana mtumishi wa Mungu, na namshukuru Mungu kwa kunitumia kuleta neno lake. Kitu kingine cha muhimu sana ninakisema halafu ninakiacha: make sure you are known in the spiritual realm, ujulikane katika ulimwengu wa roho. Nina maana gani ninaposema hivi? Kuna roho mbili, roho ya Mungu na roho ya shetani. So make sure you are known in the spiritual realm, in the kingdom of God, by the spirit of God. Kwa baada ya shetani akisikia unaomba, anajua kwamba ni sera na vijana wangu, unarata na mkate, utafanya nini kwa mimi na kaka? That's how we are supposed to be known. Listen, what does that have to do with Christianity? Wale wanaosikiva walienda kule wakasema hivi: katika jina la Yesu Kristo ambaye Paulo anamtu ambaye anachukua kwa sababu ya dada kukemea mambo kwa jina la Paulo au jina la Yesu ambaye Paulo anamtu anamtumikia. Wakawambia, okay, tunamjua Yesu na Paulo tunamjua, wewe ni nani? Mbona tukujua? So you have to make sure you are known in the spiritual realm. Shetani anakujua. Tumefanyika wafalme na makuhani, tumenunuliwa kwa damu ya Yesu ili tuweze kumiliki hapa duniani kwa ajili ya Mungu. But we have to walk in that position. We cannot walk in that position if we don't know God, if we don't pray, if we don't walk the way God wants us to walk, in holiness, in righteousness. And we can walk in that way only when we know the way of God. How do we know the way of God? We have to read it, we have to study it, we have to meditate. We have to be in the presence of God. Many times, purpose. Makusudi kabisa, purpose, kwamba leo nitakaa, why now, na meditate neno la Mungu, au ninaomba, au nitafuta Mungu. Watumishi wa Mungu, tutafute Mungu. There is nothing here for men ambazo zina more value than knowing God. Tutapata mali, tutafanikiwa, tutaendesha magari mazuri, tutajenga nyumba nzuri, tutakuwa na hela nyingi, but at the end of the day, it that helps us here. Na inasaidia kuexpand ufalme wa Mungu. Do not get me wrong, hata mimi nataka pesa, hata mimi nataka kufanya biashara, hata mimi nataka kufanikiwa. Lakini ni afadhali hii isitokee, lakini nimjue Mungu. Lakini kama hii itatokea, itokee kwa sababu ninamjua Mungu, na Mungu akawe ni mtawala wa kufanikiwa kwangu. So Mungu atusaidie sana. And I want to encourage you as I'm encouraging myself to search myself. Where am I? Where am I standing? Yes, you are going to be a good person. And this is not a play or this is not a cliche. It's a truthful thing. Yes, you are going to be. It is true. What I'm going to see, what I'm going to talk about, people spend eternal life in there. Kuna mwenye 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 mwenye. Oh, that's true. Maneno mwenye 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 kuishi kisha kufa, nina alafu simama mbele ya kitu cha Mungu. Nimesahau mstari mchungaji, mstari wa kaka hiyo kwenye Biblia. Imepasa mwanadamu kuishi na Mungu kisha kufa, na tena kusimama mbele ya kitu cha Mungu. I'm standing before that judgment seat of God. So as we live, kama tunaendelea kuishi, Mungu ametupendelea, ametupa maisha mazuri, ametubariki, tuko wazima, tuna afya njema. Yes, we have challenges here and there, but God has been so good. We can testify to that, all of us here. Ukiangalia kwa macho ya madogo madogo, we are millionaires. We are. If you have a place to sleep, pazuri hata kama ni apartment. Nzuri, unalala, unaosha AC, ukisikia baridi joto, ukisikia baridi unaita, una chakula, unakiweka tena mezani sio chini, una kijiko cha kulia, una viatu vya pia pia mbili, una nguo zaidi ya 10. We are millionaires. Mungu amekipendelea. Kuna watu ambao they don't know that, but they love God today. Naweza kabisa mwanamke akitoka kijijini kule kwa Tulamo Kalemela, mara baada alitoboka, anajitangaza kwa jina la Funika, lakini anamjua Mungu yeye ni anasema kwa, anasema kwa jina la Yesu. Miujiza ni pekee. Na sisi kwa miujiza ndio sign ya kwamba huyo ni Mungu. Lakini I'm just saying kwamba let us see that. Tumtafute Mungu na tujiangalie, tunaendaje? Tumtafute Mungu atatufunulia what's going on in our lives, na tusaidie Baba katika jina la Yesu.
Ninakushukuru Mungu wangu, ninakutukuza kwa wema wako na fadhili zako na neema zako. Umekuwa mwema na mwingi sana kwetu. Asante kwa kipindi hiki, asante kwa ibada hii, asante kwa yale uliyotufundisha mchana wa leo. Mungu tunakurudishia sifa kwa mama uweza. Mungu nakuomba utusaidie kuyafanyia kazi katika jina la Yesu. Ninaombea ndugu zangu wanaonisikiliza, ninajiombea mimi mwenyewe, ninaombea nyumba yangu, ninaombea ibada ya Kiswahili ya Kongoma Sohai. Mungu nakusi, naombea community ya Watanzania katika jina la Yesu Kristo. Katupe kujua wewe ni nani, tukakutafute katika roho ya kweli, tukatembee katika roho ya kweli. Ukristo wetu na Ukristo wa roho na kweli, maana kuna siku tutasimama mbele zako na kuna watu tutakwambia kwamba hukuwajua, japokuwa walitumika ndani ya kanisa. Mungu, ninaomba si watawala wetu ambaye atakuwa katika hiyo position na kurudishia sifa kwa Mungu na kanisa. Naomba kwa ajili ya wote ambao hawawezi mchana wa leo kwenye kujitoa wa Tanzania, nataka uponyaji na kituo cha mlango kikapeleke uponyaji. Ulisema kwa kuwa wako Bwana Yesu tumepona. Nataka tunawatakia uzima katika jina la Yesu. Nataka uzima wa Mungu nafsi na roho. Ninakubariki Mungu na kutukuza. Ni katika jina la Mtakatifu wa jina lote. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Wote tuseme amen. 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 Basi naomba niwakaribishe praise and worship, na wakati huo huo tutapokea matoleo. Karibuni kwa matoleo ndugu zetu na uratibu mitandao yetu, wanatuonyesha njia za kutoa au kumshukuru Mungu kwa sadaka, na wakati huo huo praise and worship wanatuingiza katika neno. Karibuni sana. Asante sana mtumishi wa Mungu Mama Kajuna.
rehema zako. Rehema zako ni mpya kila siku. Mungu mwimbaji wa zaburi ametukumbusha siku hii ya leo, Mama, uzishuhudie shuhuda zako katika mioyo yetu, na upate kuielekeza mioyo yetu mbele ya kicho chako. Mungu, tuepushe mbali na tamaa za kila aina zinazotuzunguka katika maisha ya siku kwa siku. Asante kwa neno lako ambalo limefundishwa siku hii ya leo. Mungu, tunaomba utupe nguvu kila siku ya kusimama na kudumu katika imani, tuweze kusichawi ndani ya imani, tuweze kuwa na uhakika kwamba Mungu unatupenda, Mungu unatutunza, Mungu unayafungukia maisha yetu. Tufundishe kila siku inayoitwa leo, ili tupate kuelekeza mahitaji yetu mbele ya kiti chako cha neema. Umesema kuna neema na rehema. Tutakapofikia katika kiti kile tena kwa ujasiri, hapo kuna msaada ambao tutakapatikana. Mungu, tufundishe na utie moyo katika kila siku inayoitwa leo, tukiwa na utambuzi sahihi, tukiwa na maarifa sahihi kwamba katika kiti chako cha neema Mungu una msaada. Tunahitaji kusaidiwa katika kila siku inayoitwa leo. Peke yetu hatuwezi, sisi tuwahitaji na sisi tuwadhaifu, sisi ni wanyonge. Mungu, kuna ukomo ndani ya fahamu zetu, lakini Mungu, hakuna na ukomo wote katika fahamu zako. Ndio maana unasema njia zako si njia zetu, mawazo yako si mawazo yetu, na kila siku unatuwazia mambo yaliyo mema. Asante Mungu kwa kutuwazia sisi. Sisi ni akina nani Bwana?
kuanzia muda mchache saa 9 kamili watoto wetu watakuwa wakielekea kwenye mafundisho yao. Mungu tuendelee kukabidhi na kuachilia wako wa Roho Mtakatifu apate kuwatamia mitambo ile au mitandao ile ya Zoom, ili watoto wetu wapate kukaa na kusogea katika mafundisho yao. Asante kwa kila mmoja ambaye anajitolea muda wake ili aweze kulitenda na kutekeleza kusudi ambalo wewe Mungu umemwambia. Wabariki na uwatie nguvu walimu wote, wabariki na uwatie nguvu watumishi wako katika eneo la praise and worship, wasimamishe na kuwatia nguvu watu wote mahali popote ambao Mungu wametambua umuhimu wa kutumia vipawa vyao kwa ajili ya utukufu wako. Mungu, endelea kuwapa maarifa mapya, nguvu mpya, fikra mpya, elimu mpya, ujuzi mpya, ili Bwana Yesu wapate kukutukuza. Kila mmoja ndani ya kusudi kuna nguvu na kuna baraka kusimama ndani ya kusudi ulilomwambia kila aliyekutoa hapo. Asante Bwana Yesu kwa karama mbalimbali. Asante Bwana Yesu kwa vipawa mbalimbali. Asante Bwana Yesu kwa maarifa mbalimbali. Asante Bwana Yesu kwa kila ulichokipanga kwa ajili ya utukufu wako.